Dakika za 25 kipindi cha kwanza na hodha wa kikosi cha chuo cha Equip Africa Rogers Wafula alichupa kileleni na kucheka na wavu hivyo kuiweka timu hiyo kifua mbele na wapinzani wao Mkuyu FC wakitokwa na kijesho kikali. Ikiwa mara ya kwanza kwa kikosi cha chuo cha Equip Africa kushiriki michuano hiyo, wameelezea matumaini ya kuibuka washindi mwishoni mwa ligi. Kwa majina kwanza naitwa Polo Mondi na ni mara yetu ya kwanza kwa hii timu yetu kucheza hii ligi ya county. Tunawashukuru sana kwa kuja kwenu hapa na kwa mashabiki wetu, tutawaangusha, tutawafurahisha. Tunaposhiriki ligi hii tunatarajia kuchukua kikombe hiki na tutatoka na points zote. Hatutarajii kuluza hata game moja. Ushindi huo umetajwa kuchangiwa na nidhamu ya wachezaji na ushirikiano bora baina yao na meneja wa kikosi hicho. As a player, actually the first thing you need is discipline. The second thing that you need is dedication and kujituma. So lazima ukuwe na self control yako mwenyewe ndio uende mbali. So but the key thing is discipline. Kikosi hicho kimetoa nafasi kwa vijana wenye vipaji na ari ya kandanda kulea vipaji vyao ili kuona kuwa visa vya uhalifu vinapungua kwenye mitaa inayopakana na chuo hicho. Bwana Masika ni meneja wa kikosi hicho. Kando na chuo kutoa elimu na kutoa nafasi ya kuelimisha jamii, pia sisi kama chuo tunatoa nafasi, tunachukua na fursa hii kama chuo kuweza kushirikisha vijana ambao wako karibu na chuo, kwa sababu unajua kuna changamoto sana kubwa sana ya vijana. Kuna kujihusisha na miadarati, wengine watapotea huku nje kwa mambo ya uhalifu na nini na nini. Ili kupunguza hali hizo katika jamii, tunasaidia jamii kwa kuweza kuwashirikisha vijana katika mchezo, na mchezo huu kwa sababu unapendwa na watu wengi, ndio maana tunaweka kipaumbele mchezo huu. Angalau waweza kupata nafasi na kuweza kupata kitu kidogo, angalau pia kurudi nyumbani wakiwa wako sawa. Ushindi wa mabao matatu na kualiza Mkuyu FC umeipa kikosi cha Equip Africa nafasi bora ya kutamba kwenye ligi hii. Bonfas Barasa, TV47 Michezo, County ya Trans Nzoia.